Lishwa nyasi za ukoo wa Kiaragwe. Lakini wale wanategemea nyasi peke yake wanaweza kuongezewa 15% hadi 16%. Ni muhimu kwa mkulima kukumbuka yafuatayo wakati wa kuchanganya chakula cha midamba. Kualisha midamba vyakula vyenye nguvu nyingi husababisha mafuta mengi kwenye kiwele na kuzuia utengenezaji wa chembechembe za kutengeneza maziwa na hivyo kupunguza uwezo wao wa kutoa maziwa. Ukirisha zaidi tena kukona shida zake. Kukona kama kwa mfano ukirisha chakula kama hiyo dairy meal ama pengine upate mahindi, ushage unga mingi, upee ng'ombe, unakuta kwamba kukona ugonjwa kama lumen overload ama acidosis ambao chakula wakati inashagwa pale kwa lumen ama kwa tubu hii ya kwanza, unakuta kwamba kukona acid fulani ambayo inatoka na hiyo acid inaharibu tuseme ukuta ama wall ya hiyo lumen, na tena zaidi hata inakuwa absorbed in the blood system, na ikiwa absorbed in the blood system hiyo tayari ni sumu na inaweza kuwa ng'ombe. So kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hata kama hiyo ni dairy meal lazima ilishwe kulingana na kiasi, lakini isiwe too much, otherwise inao itakuwa ni kama vile tu ng'ombe angekuwa amekosa. Kutowalisha vyema ama chakula cha kutosha wakati wanakuwa huwafanya kuwa wenye mwili mdogo na kusababisha kuwa wenye matatizo wakati wa kuzaa. Kuna uwezekano wa huyo ng'ombe kushikwa na magonjwa ile inaletwa na nini? Inaletwa na kutorisha chakula kizuri ama chakula kile ni cha quality ya juu ama ubora wa juu. Na magonjwa kama hayo unakuta kwamba ni magonjwa kama milk fever, ile ng'ombe ambao baada ya kuzaa kwa sababu ya upungufu wa madini kama calcium, unakuta kwamba ng'ombe baada ya kuzaa imeanguka na haiwezi kusimama mpaka itibiwe. Kulisha ng'ombe wa maziwa wakati anakaribia kuzaa. Hii inahusisha kupea ng'ombe mjamzito chakula chenye madini ya ziada wiki 4 kabla hajazaa. Inafaa ng'ombe aanze kulishiwa mahali atakuwa akikamuliwa wakati atazaa kama inawezekana. Hii itasaidia ng'ombe kuanza kuzoea mahali hapo. Ng'ombe wa steaming ni ile ng'ombe ambaye iko na njao kwa tumbo, iko na mimba. So tunajaribu kupanua kiwele, tunajaribu kumpatia hiyo ng'ombe nguvu ili wakati anaposaa ako na nguvu ya kuistahimili hiyo stress. Hatua hii ya kuongezea ng'ombe virutubisho zaidi husaidia ng'ombe kunenepa na kujiwekea nguvu zaidi za kumwezesha kutoa maziwa mengi mara tu anapojifungua. Lengo kuu la hii sehemu ya tatu ni kumshauri mkulima mambo ambayo anafaa kufanya wakati anajitayarisha kubadilisha kutoka kulisha mdamba na kuanza kulisha na kutunza ng'ombe mtarajiwa wa kutoa maziwa siku chache kabla hajazaa na baada ya kuzaa, tukiwa na lengo la mkulima kupata mazao zaidi kutokana na kundi la ng'ombe wake. Njia bora ya kumlisha ng'ombe katika vipindi hivi vitatu muhimu huchangia pakubwa afya ya mifugo wako na tamaa ya chakula ambayo ng'ombe atakuwa nayo. Ukizingatia masuala haya vizuri, utanufaika kwa njia zifuatazo. Utapata maziwa mengi mapema na upesi. Haitakuwa rahisi kwa ng'ombe kupoteza uzani wake wakati huu anapokamuliwa. Idadi kubwa ya ng'ombe watashika mimba. Ng'ombe atakuwa na matatizo machache ya kiafya, hivyo basi hautakuwa na gharama kubwa za kuona daktari wa mifugo. Wafanyikazi wako hawatakuwa na kazi nzito sana ya kuwasumbua wakati huu. Na utapunguza gharama ya lishe, kwani ng'ombe watakuwa wanafurahia lishe wanayopewa na kupunguza uharibifu. Kulisha ng'ombe wa maziwa kabla ya kuzaa. Chakula cha ng'ombe kinafaa kiwe kile kikavu. Mpe angalau kilogramu 2 kila siku, ikiwa ni lishe iliyojaa madini ya potassium, na umpe lishe hii kila wakati ana tamaa ya kukula. Kwa siku zisizopungua 14,
Mpe ng'ombe kilo mbili hadi tatu ya lishe bora yenye madini kama vile lead up pellets. Apewe maji ya kutosha. Ng'ombe hutumia muda mfupi kutafuna chakula kama hiki, ingawaje hakishibishi kama majani. Hatimaye, hakikisha mahali pa kulishia ng'ombe pana nafasi ili ng'ombe waoga wasikose chakula. Kukosa chakula cha kutosha huchangia matatizo baadaye, hasa baada ya kuzaa. Kulisha baada ya kuzaa. Usimpe ng'ombe chakula kidogo ambacho hakimtoshi. Ukifanya hivyo, utapoteza mazuri uliokuwa umeanza kuyapata wakati ulikuwa unampa ng'ombe lishe bora alipokuwa mjamzito. Hakikisha wakati wote ng'ombe anapata chakula cha kutosha kila anapopata tamaa ya kukula. Chakula cha kumpa ng'ombe nguvu kilichojaa protini, madini yote muhimu. Wakati unapopea ng'ombe chakula, kuko na mambo mawili matatu lazima uangalie. Kwanza, lazima ujue ni breed ya ng'ombe gani unalisha. Ya pili, tena utaangalia size ya ng'ombe hiyo. Ya tatu, the production system inakaa wapi. Kama ni ile ng'ombe anakaa kwa sisi, unakuta kwamba pengine atahitaji chakula kilio chini kidogo kiasi ukimulinganisha na yule mwingine ambaye anatembea. So kwa hivyo kama uko na chakula, unatakikana ulishe kiasi kile ambao chafaa. Katika sehemu hii, tumeangazia utunzi mzuri wa ng'ombe wako kabla ya kushika mimba, anapokuwa mjamzito na baada ya kuzaa. Pia, tumeangalia afya ya ng'ombe. Tumekupa maelezo ya kumpa lishe ng'ombe wako. Kabla ng'ombe hajazaa, mpe kilo mbili hadi tatu ya lishe kila anapopata hamu ya kukula. Fanya hivi kwa siku zisizopungua 14. Baada ya ng'ombe kuzaa, mpe lishe inayofaa wakati huo. Hakikisha anapata maji safi ya kutosha wakati wote. Kumlisha ng'ombe anayekamuliwa. Madhumuni ya mkulima yeyote kumpa ng'ombe lishe bora ili anufaike kwa kupata maziwa ya kutosha. Kiwango cha virutubishi unavyompa ng'ombe itategemea na kiwango cha maziwa unayopata. Hii pia itategemea ni wakati gani baada ya ng'ombe kuzaa. Masuala mengine ya kuzingatiwa unapompa ng'ombe virutubishi ni kama vile ujauzito wa ng'ombe na hali ya utunzi. Je, ewe mkulima mwenzangu, ni virutubishi gani ng'ombe wako aliyezaa anahitaji? Ng'ombe wako anahitaji vitu vifuatavyo kwa viwango vinavyofaa. Moja, nguvu. Pili, protini. Tatu, madini. Nne, vitamini. Na tano, maji. Muda wa kukamua. Mkulima mwenzangu, imegunduliwa kwamba kuna awamu nne muhimu ndani ya muda wa ng'ombe kukamuliwa. Utaratibu wa mkulima kufuata wakati analisha ng'ombe anayekamuliwa. Mpe ng'ombe lishe ukizingatia awamu hizi nne. Awamu ya kwanza. Siku moja hadi ya 70, muda ambao ng'ombe huchukua baada ya kuzaa, kuanza kutoa maziwa mengi zaidi. Wakati huu, unahimizwa kuzingatia lishe bora kwa ng'ombe wako. Hakikisha lishe ya ng'ombe ina asilimia 50 hadi 60 ya lishe mbadala, yenye virutubisho vya hali ya juu na ambavyo vinahitajika. Mpe ng'ombe wako lishe yenye kupea mwili wake protini, kiwango cha asilimia 18. Awamu ya pili ni siku 71 hadi siku 150. Huu ni wakati wa ng'ombe kutoa maziwa kiwango cha juu hadi pale ng'ombe anafika msimu wa kutoa maziwa kiwango cha katikati. Wakati huu maziwa huenda yakawa si mengi vile. Lengo lako wakati huu ni kuhakikisha unazidi kupata maziwa mengi kwa wakati mrefu iwezekanavyo. Hata hivyo, kiwango cha maziwa huwa kinaendelea kupungua kati ya 8% hadi 10% kila mwezi.
Unahimizwa kumpa ng'ombe 15% hadi 18% ya protini mbichi. Mpe chakula kilichojaa fiber kama vile maganda ya mahindi na mabaki ya ngano. Awamu ya tatu ni siku 151 hadi siku 305. Msimu wa tatu huwa ni kati ya msimu wa katikati wa kukamua hadi mwisho wa msimu. Maziwa huzidi kupungua. Unaweza kumpa ng'ombe lishe isiyo ya hali ya juu kama katika awamu zile zingine. Usimpe kiwango kikubwa cha lishe speciali, yani concentrates. Awamu ya nne huanza siku 306 hadi siku 363. Huu ni wakati ng'ombe anakaribia kuzaa na unaanza kuacha kumkamua ng'ombe hadi wakati utakapoanza tena kukamua akishajifungua. Wakati huu ng'ombe huwa anaongeza uzani kwa sababu ya mimba. Ukimlisha ng'ombe wako vizuri wakati huu utanufaika siku za usoni. Pia utapunguza changamoto ambazo huambatana na kuzaa kama vile shida wakati wa kuzaa na magonjwa ya maziwa. Kuacha kukamua au drying a cow. Wakati wa kuacha kukamua na kumtayarisha kwa msimu ujao wa kukamua, mkulima unatahadharishwa kuzingatia mambo yafuatayo. Kupunguza kiwango cha lishe bora. Mpe ng'ombe tu lishe anayohitaji. Usimpe lishe speciali, yani concentrates. Pili, iwapo ng'ombe wako ni wa kutoa kiwango kidogo cha maziwa, unahimizwa kuacha kukamua kabisa. Tatu, iwapo ng'ombe ni wa kutoa maziwa mengi, punguza kukamua. Usikamue kila wakati na ikiwezekana, kamua nyakati za asubuhi peke yake ili kupunguza pressure ng'ombe huwa nayo katika matiti yake. Nne, ukishaacha kukamua kabisa, hakikisha umetibu mahali ng'ombe analala ili uue viini vinavyosababisha magonjwa kama ugonjwa wa matiti. Magonjwa ya ng'ombe na jinsi ya kuyatibu. Lishe isiyo na msingi bora ama iliyo na upungufu ama utunzi mbaya kwa ujumla kwa mifugo huchangia pakubwa magonjwa ya mifugo. Baadhi ya magonjwa yanayoweza kutokana na lishe duni ama ukosefu wa madini muhimu kwa mwili wa ng'ombe ni kama vile homa ya maziwa na bloat. Homa ya maziwa huathiri ng'ombe nzee ambao hutoa maziwa mengi. Baada ya kuzaa, ng'ombe hawa mara nyingi huwa na mahitaji makubwa ya madini aina ya calcium. Dalili za kuonyesha ng'ombe anahitaji madini hayo ni ng'ombe hutetemeka misuli, anakosa hamu ya chakula, na pia ng'ombe huwa mlegevu. Mwishowe, ng'ombe hushindwa hata kusimama. Ng'ombe anaweza akafariki usipochukua hatua zifaazo. Ni vizuri kuzuia hali kama hii kutokea kwa kulisha ng'ombe lishe iliyojaa madini haya ya calcium. Hasa ng'ombe wanaotoa kiwango kikubwa cha maziwa. Aidha, ng'ombe anaweza dungwa sindano ya vitamin D3 siku 2 hadi 3 kabla ya kuzaa. Ugonjwa wa bloat ama ng'ombe kufura tumbo. Ng'ombe huwa hatarini kupata ugonjwa wa bloat wakati anakula nyasi au majani changa inayoonekana kuwa nzuri na ya kupendeza ng'ombe mno. Hasa chakula katika jamii ya Kiaragwe. Pia ng'ombe akila mahindi makavu kwa wingi alafu anywe maji, ugonjwa unaweza kutokea. Ng'ombe huacha kula nyasi na kushindwa kutembea. Ng'ombe hufura upande wa kushoto wa tumbo lake. Ng'ombe hushindwa kukojoa ama anatizika kutoa mkojo na kinyesi. Anayumba yumba akitembea. Kuzuia. Usimpe aina hii ya chakula kwa wingi mara moja. Mpe polepole hadi atakapozoea. Usiruhusu ng'ombe kwenda kwa malisho mapya asubuhi,
Kwanza mpe ngombe wako chakula kingine kikavu. Mpe majani na aina nyingine ya lishe itakayopunguza tamaa ya ngombe kula. Kukata na kuacha malisho haya yanyauke masaa mawili hadi matatu kabla ya kumpa ngombe kutapunguza hatari za kupata ugonjwa wa blot. Za chakula za ngombe zile tunapanda mashambani, ukikata na ulishe ngombe, ngombe kuko na uwezekano hata wakushikwa na hali tunaita blot ama kufura tubo, na hiyo ni shida moja. Ya pili, wakati unapokata hiyo nyasi ama chakula chochote cha ngombe ambacho chatoka shambani kibishi, ni lazima ukikate kikauke, maji iende chini, kwa sababu kile kitu tunarenga sana wakati tunalisha ngombe zetu ni dry matter content, ama tuseme dry matter, ngombe akona kihitaji ya kila siku kiwango fulani, na ukimpa chakula ile iko na chembe chembe ya maji mingi sana, ni kumaanisha kwamba itakubidi upee chakula kingi ndio afikishe kiwango kile cha dry matter content ambacho kinachotakikana. So kwa hivyo lazima uikaushe, uzikate hata kama ni nappier grass ama kama ni nyazi kama hii ambao tunaona hapa mbele yetu, ama tuseme hata chakula zile zingine bishi, na umpe direct ama mara moja. Ni lazima umpe baada maybe ya siku moja ama tuseme baada ya masaa, ikitegemea na hali ya anga. Na pia najua kitu kimoja. Kwa mfano hata wakati unaenda kukama, ukiwa rafiki kwa ng'ombe hata itawajilia maziwa yote. Lakini ukiwa rafu sangi unatembea tembea na fimbo na sauti kubwa kubwa, utakuwa natisha ng'ombe. Hali wanakupatia faida kubwa. Kwa hivyo ningehimiza watu ambao ni wafugaji wawe wanapenda wanyama wao. AIC.